waenda peke yao White House kwa mama. Mama mimi nampenda. Anapiga mwingi mpaka anapiga. Rungu. Rungu hapa. Mzee wa chauma we. Mimi nakuamini. Asante sana. Asante. Wewe mtu wa watu. Wewe genius. Ukikao kuongea hivyo watu watulia. Eh, sasa tuungane. Unajua nimekuhesabia wenda marais mbili kwenye White House. Kwani mnazungumza nini? Tulikuwa tunajadili masuala ya nchi. Nini? Ili tujue kwamba tuna mustakabali gani. Sasa ningekuwa nataka kwenda mwenyewe ningeenda. Lakini na wewe ni mwenyekiti vile vile. Ungeweza kuomba appointment. Sio lazima uende na mimi. Sasa mbona ifanya hivyo? Sasa unaenda kunilaumu wewe. Kwa maana ndugu yangu kuna wakati mwingine nakaa. Nasema wewe ni akili zako zile za kampeni zako za ubwabwa. Sijui wali na maharage, sijui ubwabwa na maharage. Ndio akili zako zimekwenda huko huko. Ah, tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Mboya, tuheshimiane. Wewe mwenyekiti na mimi mwenyekiti. Wewe una bunge na mimi sina bunge. Wewe vipi bwana? Usinitishe bwana. Mimi kwangu na ziwara una una free header wote. Uwe sio genius yote na kuangalia tu. Una lolote bwana. Umekalia wivu tu kwa timu wa watu watoa watu wale. Wani wakila hela kuna kitu gani? Ukacho kimaliza kuna kitu gani? Wewe mboya. Mboya. Ile mchoma hilo. mzee wa. Nipige mumu. Radika.